Zona cupio, o como cabeção tembo, muito mamãe membe membe. Ah, um filho vem ficar com papit zona, zé comanda para Black Mountain, ndonge com a única tuta nica canta catuma. Tu aí como Chinese, ampere com ele onze triste, enquanto com fena com niamo tudo. Curupiri mo cuchitenshi o chimukamba. Curupiri vai reta com empolio. Imo a pé fia cuchita, cuchita fe regista online GC, yawaset.zambia.org. Kari mukira state mwingi, renso ni achani. Fushimuna kotezi muwe kapito mwari puangani. Ino nishita na afichinji efindu. Takuri ato neo ba komanda. Komanda kuya kubu soja. Yo mwache. Ino kubwere la kujisi mkuchita kwenshi. Foko wakufumye ndara maku ingi wa mfo. Tuwa wano tuwa kusobaika sobaika. Nanguna ave ku intercity na imi na kuna ngutuazi. Kubwere ni kwa tanangu 3 milioni. Nishita mwumfu wa nyuzi. Pantu kuku intercity urelanda. Ino nishita kwa baba kanzo. Olongo refo kwa mbabu kanso na weno ferena kwa tako na ngre 2 of certificate. Ifin tfiari chinja ni muri bari mwono. So yoye palast option. Kubweke na feku skuru ili. Aine nkwewele na liyo skuru ndo uri ya kubweke na kutete mwye ili ya kwa hati mwere ya mkirasimu. Mwaliwika pwenso ni nef pari. Moto kana yoye haa rifobari kata ino njita wa enta pwe firundo. So yoyeka online fe kajisi yeke ngabo mba kata nachara mieba po. Kwa mfa chimukamba yo. Halo yo mwacho wamba delirishe nyari. Newa ingara ta chimukamba. Tawashwa neo wa komanda ine mwache nishio. Rifuwa kipisho mpane obiting. Uchiri na ukwata na maka ya kulu oruguliwe. Pantu na bali hawa reiso huku mifumianga mwafi penya. Bari bala saka ya with immediate effect. Wamo na nomba tinshi kushari ngenyo umu ananina. Hapa nombe skuru na haribuwe na mfomu. Ifyo fia buka defi ori mwifyo. Bari fita neutralize kuri bari. Iwe fia kuchita pa kuchita fe register kuri wa setzambia.org online GCE. Wao mfa muntu wandi. Yo mwache. Ne wale itatu muntu wandi ine zona. Mwana mwache. Wala ndati sungo mkoshu. Bunu nguta washu. Amenu hao mkano ya sunge wino. Matawana hao. Mwaka liye kwe chwa ano mbalini. Mwrombe mchene kuwa kaya. Alobuli miwaka le. Tabutara liko umu anatata. Yo wapo firefe wa ichefya. Noku ichefya. Nga sire kwini pakulo mba feva. Ule tuka uka nukutuka uka bati nishuwa ya 60,000. Pagire zituovu. Kwa atima votes ya kwa kanyama. Lembro lako fioshare kona ngumuli 12 points umu. But zona. Ibaranda chumbu ipakulida nishari no kwa shintiri. Iwa mwache ufumisho kuisa ya makaya kula tarika na naini. Pari huku tumina tuise mkunzo nsomba. Mrepo kuntuwala kujere. Tapari na iwe. Kunzo ure chura tukutuwale kujere. Nishiture foku kuipaya. Olo yochi mkamba yo. Kali sana na kupingira yo. Mwaisa atumpa sana yo. Mwaona ula ne mitengo kumagero. Kusashkwere kabu vivu vizono. Nemu ine nari kueteka gero na redon sana kumukabu watomu. Mwaka fuwa ya mwaka kusisha kusarama paki. Ah mwachewe na kumona walitumpai. Kanisho wachala bomfio mufi mbira. Ata se fumapa mwache. Pantine nina kufuno mkoshi na kubombera na kubombera. Ine jere nshati na po mwache wamfu. Tapadi nefio tuwarele kukutina vantua wako washita vifuma chombo atine wa komanda iwe. Ino shita tina ma genuine businessman. Abena obikuro ze, Louis Ostazi. Avena pita marao awa sambirira. Ino nishita ni business ni skuru. Iwa pachita fe register ka online GC ulembo rureko kwa toka certificate. Oyo mwache zona. Problemu nshuko ete kanshi. Na umfu. Atapari nechigaya wapa. Wambe fe GC online ya waset Zambia. Temuanu ile amba pa 6 September. Zona. But kwa tiji uchi mwache fshashara ndafiri panga fe CNC. Kuchita fe inyirokset Zambia.org. Kuiche fiafi. Pana pone nefe ene muli fibili. Trisinga na remburu la kwa pana pasa na kwa TF paper. Oro numba na ingila kwenye nchito na mkanso bubosi. Baka mbukura wongfia fia maka eka eka. Teti na maka asuka ya puwa. Fire upon Babylon.